Wapendwa taifa la Mungu, leo tunaadhimisha sherehe ya Utatu Mtakatifu. Ni sherehe tunayoadhimisha Dominika ya kwanza baada ya Pentekoste. Karibuni tusikilize masomo. Somo la kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura ya 4 aya 32 hadi 34, kisha ya 39 hadi 40. Musa aliwaambia makutano, uliza sasa siku zilizopita, zilizokuwa kabla yako, tangu siku ile Mungu aliyoumba mwanadamu juu ya nchi, na toka pembe hii ya mbingu hata pembe hii, kwamba kumetukia neno lolote kama neno hili kubwa, au kwamba kumesikia habari ya neno kama hili? Je, watu wakati wowote wamesikia sauti ya Mungu ikinena toka kati ya moto, kama wewe ulivyoisikia wasife? Au Mungu amekwenda wakati gani akajitawalia taifa toka kati ya taifa lingine kwa majaribu na kwa ishara na kwa maajabu na kwa vita na kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyooshwa na kwa maogofya makuu, kama vile Bwana Mungu wenu alivyowatendea ninyi katika Misri mbele ya macho yenu? Kwa hiyo ujue leo hivi, ukaweke moyoni mwako, ya kuwa Bwana ndiye Mungu katika mbingu juu, na katika nchi chini hapana mwingine. Basi zishike sheria zake na amri zake ninazokuamuru leo, upate kufanikiwa wewe na watoto wako baada yako, na siku zako ziwe nyingi katika nchi ile ya kupayo Bwana Mungu wako milele. Neno la Bwana. Somo la waraka Mtume Paulo kwa Rumi, sura ya 8 aya 14 hadi 17. Kila mtu anaongozwa na Roho wa Mungu, huyo ndio mtoto wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe ushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Neno la Bwana. Na umoja usiogawanyika. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo, sura ya 28 aya 16 hadi ya 20. Wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Neno la Bwana. Na umoja usiogawanyika. Mzee mmoja mpagani siku moja aliamua kwenda kanisani. Baada ya ibada ya misa takatifu, alimfuata mtu mmoja na kumwambia, nitakuwa Mkristo na kukubali kubatizwa kama utanieleza kuhusu Mungu kwa dakika moja. Mtu yule akamjibu, Mungu ni mkubwa mno kiasi kwamba hata ningepewa siku nzima nisingeweza kukueleza ikatosha. Akaenda kwa mtu wa pili na wa tatu, bado akajibiwa, haiwezekani kumwelezea Mungu kwa dakika moja. Mpagani yule akajiuliza moyoni, watu hawa wote wanamwabudu Mungu ambaye hawawezi kumwelezea walau kwa dakika moja tu. Hakukata tamaa, bado akaenda mbele. Akaingia kwenye ofisi ya halmashauri walei, akakuta watu kadhaa wako bize wanahesabu sadaka. Akawauliza kwa maneno yale yale, nitakuwa Mkristo na kukubali kubatizwa kama utanieleza kuhusu Mungu kwa dakika moja. Wakamcheka wakamwambia, kama hilo ni sharti lako ili uwe Mkristo, baki na upagani wako
kwani haiwezekani kumweleza Mungu kwa dakika moja. Mzee yule alizidi kuchoka, karibu kukata tamaa. Watu hawa wanawezaje kumwabudu Mungu ambaye hawawezi kumwelezea kwa wasiomjua? Alijiuliza, akaamua kurudi nyumbani. Karibu na uzio wa kanisa, akakutana na mtoto mdogo kama miaka 10 hivi. Akajiuliza moyoni, ni kujisumbua bure kumuuliza mtoto huyu kuhusu habari za Mungu kama wakubwa wameshindwa? Hata hivyo, akajisemea moyoni, ngoja nijaribu. Eti mtoto mzuri, mimi sijabatizwa, lakini nataka kuwa Mkristo na kubatizwa kama mtu atanieleza kuhusu Mungu kwa dakika moja tu. Mtoto yule akajibu, dakika moja ni kubwa mno kueleza kuhusu Mungu. Mungu ni upendo. Jibu hili lilimshangaza sana yule mzee na akakubali kubatizwa. Na ndivyo ilivyo, Mungu ni upendo. Leo kanisa linafanya sherehe ya Utatu Mtakatifu. Sherehe hii inatukumbusha kwamba Mungu mmoja yupo katika nafsi tatu, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nafsi hizi si miungu bali ni Mungu mmoja. Fumbo la Utatu Mtakatifu ni changamoto katika vichwa vya wasomi wengi. Hata hivyo, jibu la mtoto mdogo kwa mzee mpagani linatupa wepesi wa kuelewa fumbo hili. Jibu hili ni maneno ya Mtume Yohane katika waraka wake wa kwanza. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 4 aya ya 8. Kwa nini upendo uwe ni jibu la kuelewa japo kidogo kuhusu Mungu na kwa namna ya pekee kuhusu Utatu Mtakatifu? Ni kwa sababu upendo huonesha uhusiano wa zaidi ya pande moja. Upendo unaonesha mahusiano ya zaidi ya nafsi moja. Upendo ni ishara ya uwepo wa familia na jamii. Tunaposema sisi tuna upendo, tayari tunaonesha zaidi ya upande mmoja, yaani yule anayependa na yule anayependwa. Kumbe Mungu anapoitwa upendo, inaonesha dhahiri kwamba tayari katika maisha ya Mungu kuna uhusiano wa zaidi ya nafsi moja, ambazo kadiri ya maandiko matakatifu na mafundisho ya kanisa, nafsi hizi ni tatu, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu si kwamba tu ana upendo, bali yeye ni upendo wenyewe, na ndio maana anabaki kuwa Mungu milele, kwa sababu upendo una hulka ya kuweka umoja na kuunganisha. Ndio maana Mungu katika nafsi zake tatu hajipingi, hashindani, wala hafarakani, na anabaki kuwa mmoja. Yaani katika mbingu juu na nchi chini hapana mwingine. Ni muhimu kujua kwamba jina hili upendo kwa Mungu linaonesha Mungu mwenyewe, ingawa ni mmoja, lakini kwa njia ya nafsi tatu. Anaishi kama familia na anaishi kama jumuiya. Anafanya kazi kama jumuiya na anatualika sisi tumwige yeye. Mungu Baba ametuumba sisi kupitia neno wake ambaye ni Mungu Mwana, na anaendelea kututakatifuza kupitia Roho Mtakatifu, ambapo Mungu Mwana ambaye ametukomboa sisi alikubali kutimiza mapenzi ya Baba na kisha akatupelekea Roho Mtakatifu. Mungu Roho Mtakatifu ambaye ni upendo kati ya Baba na Mwana, na anaendelea kulitakatifuza kanisa na anaendeleza kazi ya ukombozi kwetu leo. Hii inatuonesha kwamba Mungu anafanya kazi kama jumuiya. Kazi hizi hazikufanyika na kila nafsi binafsi, bali ni Mungu mmoja katika nafsi zake zote tatu. Sherehe ya Utatu Mtakatifu inatukumbusha kuiga maisha ya Mungu mwenyewe. Maisha haya ni upendo ambao ni kiungo muhimu sana katika maisha ya familia, jamii na jumuiya yoyote ile. Maisha ya upendo yanaleta umoja, kuondoa mafarakano na mashindano yasiyo ya msingi baina yetu. Upendo si matamshi, ninakupenda sana mke wangu, ninakupenda sana mtoto wangu na kadhalika. Upendo ni zaidi ya matamshi hayo, kwani matamshi hayo yametamkwa sana ulimwenguni, lakini bado tunaona dunia yenye mafarakano, ugomvi, vita, chuki na kadhalika. Bado tunaona familia zisizokaa pamoja, zilizokosa mwelekeo wa kimaadili, zinazovunjika kila siku, mauaji na matendo ya kutisha kwenye familia. Upendo ni zaidi ya maneno tu.
Upendo unaanza ndani ya utashi wetu na akili yetu katika kuwakubali wenzetu kama walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ambaye ni upendo. Kuwatakia mema si kwa maneno tu. Kuwasaidia katika kuhakikisha kwamba wao pia wana haki ya kumuona Mungu siku moja, na si kuwakwazia kwamba huenda wanapaswa kwenda kwenye moto wa milele. Kuwaombea hata kama tunadhani hawana faida kwetu. Kuwapokea na kukubali kuwatendea mema hata kama ni ngumu kufanya hivyo. Kwa njia ya sala bado tunaweza kuonyesha upendo hata kwa wale ambao hatuwezi kukaa nao meza moja. Hayo na mengine mengi kama hayo yanatufanya tuyaishi kweli maisha ya utatu na kuishi kadiri ya vile Mungu anavyotaka tuishi. Kumbe kinyume chake tunashindwa kuishi maisha ambayo Mungu anatamani sisi tuyaishi. Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake. Katika sherehe ya leo, sura ya Mungu inajifunua katika mtazamo wa umoja na familia. Mungu mwenyewe alipoamua kujifanya mtu, aliingia katika familia. Kanisa leo hii linaishi kama familia, na huko mbinguni tunaendelea kuishi kama familia. Mwito wa kuishi maisha ya utatu upo katika masomo yetu ya leo. Katika somo la kwanza, Musa anatoa hotuba yake ya kwanza kwa wana wa Israeli kabla hawajavuka Yordani kuingia nchi ya ahadi. Musa anawaambia wa Israeli wakumbuke namna ambavyo Mungu amewatendea matendo makuu mno ambayo hayajawahi kutendeka katika taifa lolote lile. Na kwa namna hiyo anawajulisha kwamba kama wakitaka kufanikiwa ni lazima washike sheria na maagizo yake. Kazi hii ya Mungu kwa taifa la Israeli si mastahili ya Waisraeli, bali ni upendo wa Mungu tu kwao ndio unaotenda haya. Kumbukumbu la Torati sura ya 9. Musa anawaambia Waisraeli wakumbuke walikotoka, wasimwache Mungu na kuigeukia miungu mingine. Wasiondoke katika familia ambayo kwa upendeleo tu wameingia, yaani wao kufanywa kuwa taifa la Mungu. Tena Musa anawaambia kwamba hayo anayowaambia yasiwe historia tu, bali yawe katika maisha yao ya kila siku. Kwa kuwaambia na kuambia ujue leo hivi, ukaweke moyoni mwako. Rejea kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya 39. Kwa upande wetu sisi, Mungu ametutendea makuu mno kuliko wana wa Israeli. Kwa njia ya ubatizo ametufanya kuwa watoto wake kama anavyotueleza Mtume Paulo katika somo la pili. Tena anatuokoa na adui zetu wabaya zaidi kuliko wale waliowatesa wana wa Israeli. Yeye hajatuokoa kutoka kwa adui ambao ni wanadamu, lakini kwa njia ya Mungu Mwana, Yesu Kristo, ametuokoa kutoka dhambi na mauti. Ameshinda jeshi baya zaidi la shetani, na zaidi ya hayo ametupelekea zawadi ya Roho Mtakatifu. Aidha, kwa namna hii tunaona kazi ya Utatu Mtakatifu kwenye maisha yetu, na tunagundua kwamba sisi tumewekwa huru zaidi kuliko hata wana wa Israeli. Kama Musa alivyowaasa wana wa Israeli wakumbuke kule walikotoka, kule ambako Mwenyezi Mungu aliwatoa, tunaitwa pia leo ili kukumbuka kule ambako Mwenyezi Mungu ametutoa sisi na kushika amri zake. Anatualika tukumbuke matendo makuu ya Mungu katika maisha yetu na tumche yeye. Tunakumbushwa namna ambavyo tuliingizwa katika kanisa ambalo ni familia ya Mungu kwa mara ya kwanza, na kualikwa kuendelea kuidumisha ari ile kila siku. Tutaidumisha kwa kushika amri za Mungu na tukikumbuka kwamba amri kuu zaidi ni upendo. Huenda pamoja na kubatizwa kwetu na kuisikia Injili bado hatuelewi na tuna mashaka na hofu. Kama tunavyoona katika Injili, Yesu yupo karibu kupaa mbinguni. Kabla ya kupaa kwake, baadhi ya wanafunzi wanamsujudia, yaani wanamkiri kuwa ni Mungu. Lakini hapo hapo kuna baadhi wanaona shaka, hawaelewi, na kwa maneno mengine bado wanashindwa kumkiri. Hali hii ya mashaka, kutokuelewa, kushindwa kumkiri Mungu ipo pia leo hii. Pamoja na kwamba tumebatizwa na tayari tupo kwenye jumuiya ambayo Yesu yupo katikati yetu, yaani kanisa, bado tuna mashaka kumhusu Yesu. Tunashindwa kumtambua tena Yesu kama Mungu kati yetu. Tunashindwa kutambua kwamba mamlaka yote ni yake.
Mashaka haya yanatupelekea kusahau kule ambako Mungu ametutoa. Tunasahau tena kama tulibatizwa na kumkiri Yesu kwa sauti kubwa. Tunasahau kwamba Mungu anatupenda. Tunasahau kwamba tulipopokea imani, tuliwashirikisha wenzetu furaha ile kwa sherehe, shangwe, nguo mpya na mbwembwe nyingi. Tunaona shaka na tunakimbilia kwa miungu mingine. Tunamwacha Mungu wa kweli katika Utatu Mtakatifu. Tunakwenda kwa Mungu ambaye anatuahidi tu suluhu ya haraka ya matatizo. Mungu ambaye anatudanganya kwamba tunaweza kufanikiwa kwa muda mfupi bila juhudi. Ambaye anawaahidi wanafunzi kufaulu bila kusoma. Mungu anayeahidi pete ya bahati, anayeahidi kufungua na kukomboa nyota, kupata wachumba kwa njia ya kimbunga na bila kuwa na tabia njema. Tunakwenda kwa Mungu ambaye anatupa starehe za muda huku akituachia uchungu katika maisha yetu. Tunakwenda katika kutafuta pesa, nafasi na vyeo tu. Tunakwenda kwa miungu inayotujaza hofu. Yesu aligundua hilo, akawaambia wanafunzi wake na kuwajulisha kwamba yeye ndiye mwenye mamlaka yote. Hakuna mwingine zaidi yake. Na kwa namna hiyo, anawaagiza wanafunzi wafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, kuwabatiza na kuwafundisha. Yaani, anawaagiza kuwaingiza watu katika familia ya Mungu, yaani kanisa. Yesu anaagiza kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wake, si wanafunzi wa mwingine yeyote yule. Kuwabatiza kwa jina la Mungu katika Utatu na si jina jingine lolote. Tena kuwafundisha watu yale tu ambayo Yesu ameamuru na si tunayoamriwa na watu wengine wanaotupa hofu na wanaojipa mamlaka tofauti na Yesu mwenyewe kama inavyoonekana leo hii. Wengi wamepotoshwa, wakiwemo hata Wakatoliki ambao wamebatizwa na kupata kipaimara. Tunasahau kule ambako Mungu ametutoa na tunajiingiza kwenye dini za ajabu, mazoea ya ajabu, mila za ajabu. Matokeo yake tunaishi kuwa watumwa wa watu, mila mbaya, starehe na kadhalika. Haya yanatutoa katika familia ambayo Mungu anatuita kuwa ndani yake. Tunaharibu hadhi ya kuwa watoto wake kwa kutafuta njia za mikato. Mtume Paulo anatuelekeza kwamba kama tukitaka kweli kuishi vyema kama watoto wa Mungu, ni lazima tukubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Kwa namna hii, hatutaishi katika hofu, hatutaishi maisha ya hofu wala utumwa, bali uhuru kamili ndani ya Mungu ambaye ni Baba yetu, ambaye ametuchagua sisi tuwe sehemu ya familia yake. Anaitwa Baba ili tuone na tujue kwamba kweli Mungu yupo nasi kama vile Baba alivyo karibu na familia yake. Uhuru huu unatuwezesha kuishi karibu zaidi na Mungu, ambaye ingawa anabaki kuwa fumbo kubwa kwetu, lakini amechagua kuwa karibu zaidi na sisi, kuwa Baba kwetu, na kwa njia ya upendo wake ambao Mungu ameonyesha kwetu kupitia Kristo mteswa na mfufuka, ambaye ametupelekea sisi Roho Mtakatifu. Ubaba wa Mungu ni wito wa kila mzazi leo hii. Kama vile Mungu anavyotusogeza sisi karibu zaidi naye, kila mzazi leo hii anaitwa kuwasogeza wanafamilia wake karibu naye zaidi, lakini hasa karibu zaidi na Mungu. Kwa njia hii tutajenga familia, jumuiya imara na jamii imara kama ilivyo familia ya Utatu wa Mungu mwenyewe, ambaye kwa njia ya upendo anaishi katika Utatu na anabaki hivyo daima. Tena kwa njia ya upendo wetu kwa wenzetu, tunaweza kuwasogeza watu wengine karibu zaidi na Mungu, kuwafanya wamjue Mungu na hata watatamani kuwa Wakristo kama sisi, kama vile mtoto yule katika kisa kilichosimuliwa hapo juu awali alivyoweza kumfanya mzee mpagani akubali kuwa Mkristo. Kwa namna hii, Mungu hawi kitu kisichoonekana, bali anakuwa kweli yupo na anaonekana kati ya watu na anaishi kati ya watu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu Baba na Mungu.